Yesu anaita tena, Lazaro toka nje. Bwana wewe subiri. Yesu anaita tena, Lazaro toka nje. Hilo nakaribia kabisa na mlangoni mwa kutoka. Linakuja ni mkono linaitwa tani mara matani, linakukamata linakurudisha shimoni. Shimoni panaweza pakawa ni sehemu ya fursa au pakawa sehemu ya mateso. Kwa Yusufu ilikuwa ni sehemu ya fursa. Kwa Meshach pamoja na kina Abednego ilikuwa ni sehemu ya fursa ya Mungu kutukuzwa. Kwa Danieli pia ilikuwa ni sehemu ya fursa kwa Mungu kutukuzwa pia. Pasipo na njia, Bwana atatafuta hata waishi maili. Ayama mauza katika.